Gabana wa Makueni anasema yeye hakuna mtu ambaye ni mwanachama wa Wiper zaidi kushinda yeye. Kuongezea yeye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Wiper. Gabana wa Machakos pia amenieleza ya kwamba yeye ni mwanachama wa Wiper na hakuna mtu ambaye ni more Wiper than Machakos County Governor. Kini ile miradi imeanzishwa na serikali kuu na ile wangetaka watu wao wazaidike lazima wa reach out to national government wafanye hiyo. Na hiyo si kumaanisha wameama ati chama cha Wiper kwenda chama kingine ama kujiunga, hapana. Wako pale na they know what they are doing.